yako za tani kabisa. Yako bwana. Nimesikia habari nimecheka sana. Kumbe bwana maamuzi baya kumbe alifanywa na mtu mmoja. Maamuzi ya kumleta yani unajua kuna mtu anaitwa kwa anachanganya amenyewa kocha yani anakuwa avajida mengi. Maamuzi ya kumleta meja kocha. Yalifanywa na mtu mmoja. Ya mtu mmoja alifanywa ambaye yeye ndo alifanya maamuzi yeye ambayo hayakupongezwa na watu wengi. Wale wengi. Kwa hiyo kuna ushirikiano ulikosekana. Ulikuwa kama kuna msukumo ule wa kimakusudi sasa tuone sasa. Unajua ile tuone sasa. Kwa hiyo hata kikao cha mwisho nakumbuka usisaji hadibidi aulize mwenye kutoa mpunga. Bwana kwani hii ili jambo lilikuaje? Ndio kupata zile habari zile ndio taarifa katoka kwamba ania kupendezewa yeye mwenyewe. Hakupendezewa na yeye ndio akasema bwana jamani mimi ndo ninatoa sitaki kufanyaje. Kwa hiyo kuna vidagaa vingine vimekuja kumaanisha kwamba labda ubovu kutokana na mambo yalivyokuwa mazito ndani ya klabu. Yaani msukumo mko mbaya. Yaani kila mtu amekuwa hakulitaka ile jambo. Na tena mbaya zaidi katika machaguzi ya kufanya hivyo vitu na ikatokea kwamba hawakujua yani mpaka wanafanya chaguzi hawakujua kwamba huyu hana CV ya kuwa mtu fulani. Shafa mzuri. Baada ya kuwa tayari sasa shamaliza kile kitu ndo anajua. Kwa hiyo imekuwa kama sababu utaipata ya kufanyaje sababu kwa wakati ule kwenye aibu kufanya ile jambo. Kwa hiyo kama ni sababu tu. Kwa hiyo ndugu yangu bwana hii inaitwa umimi. Yani mtu kufanya maamuzi yako peke yako bila kushirikiana. Hapo tunashida ilipoanzia umimi. Yani mtu mmoja amefanya maamuzi yake kwa sababu gani? Kwa sababu kapewa nafasi, kapewa cheo, kwa kafanya maamuzi yake kama sasa wengine hawakupendezewa na haya maamuzi. Ndio kwanza ndio unavosikia sisi kuna watu wanatosema majasusi. Sio mzuri. Ikisikia majasusi ni watu ambao hawaungani mkono na aliyekuepo. Sio mfahamu vizuri. Kwa wanaamua kuvujisha siri ili kuharibu sasa uonekane utawala wa mtu fulani si mzuri. Ushafahamu vizuri Na huyo mtu naye amekuwa sababu gani amekuwa anaingia katika mambo kwa sababu naye hataki ushirikiano na wenzie. Tunafahamu vizuri. Kwa sasa wazee wanasema sasa kama noma na iwe noma sasa. Ndio naona mambo naona hivi kidogo, jambo kidogo tu limetoka barabarani. Mara kidogo nasikia mtu anaenda kaposti picha jasusi kanituma kwa sababu ushirikiano umekosekana. Sababu wapo yani nasema kuna waasi sasa wameungana kwa ajili ya kumpinga yule anayeongoza. Ndugu yangu. Maki kwa sababu na nani ujasusi nikamwambia wala hakuna jasusi. Wala sio mtu jasusi. Bali ni watu ambao hawashikamani na yule alikuwa kiongozi wao. Kwa wanaamua tu kupenyeza. Ana kimona yote kimona Ahmed wewe baada chukua peleka. Wewe kimona bana udani chukua peleka. Imadi tu kuharibu ngome tu inakaa kwamba ngome ina matatizo. Lakini shida kubwa naye kiongozi hataki ushirikiano wa kikazi ule. Anataka kubafanikia jambo lifanyie mwenyewe. Yeye kama yeye na basi tutakuonesha. Ndio hiyo unachokiona mpaka sasa hivi. Hata yeye yenyewe muangalie hii leo. Pia muangalie hii leo. Tutaenda kuangalia labda ndo kutapoa bado kwa sababu yani sijui kuna vitu vingi kuna maafa mengi labda leo funike kombe tu mwanadamu apite leo. Lakini sidhani kama watakuwa na better season. Sidhani. Asante mzee. Kwa mambo ambayo yanaendelea. Nashukuru. Umemaliza. Kwa mimi bana nishatoa kodi ya jasusi ni nani? Watu wafahamu jasusi ni nani. Nashukuru. Asante.